Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunapika rosti ya maini ya ng'ombe. Hii ni recipe ya muda mfupi na maini tunayopika ni malaini na matamu. Tutaanza na sufuria kwa moto wa kati. Tutaweka vijiko viwili vya kula vya mafuta, na mafuta yetu yakipata moto, tutaweka kitunguu cha size ya kati ambacho tumekidice. Tutaenda kukoroga na kuacha kitunguu kilegee na kuanza kubrown kiasi. Kitunguu kikionekana kimeanza kuwa brown, tutaweka kitunguu saumu kijiko cha chai, tutaweka na tangawizi kijiko cha chai, alafu tutakoroga na kuacha pia kitunguu saumu na tangawizi kianze kubrown. Ukiona tangawizi na kitunguu saumu vinashika chini, usiogope. Tukiweka nyanya vitaachia. Tukifika stage hii, tutaenda kuweka nyanya, na hizi ni nyanya mbili size ya kati ambazo nimezisaga. Kwa tutakoroga tuhakikishe nyanya imechanganyika na vitunguu, na kisha tutafunika na kuiacha nyanya iive kwa dakika 5. Baada ya dakika 5, nyanya yetu itafanana hivi, na tutaendelea kwa kuweka nyanya ya kopo kijiko kimoja na nusu chakula. Tutaikoroga nyanya na kuhakikisha imechanganyika vizuri, alafu tutaendelea kwa kuweka pilipili hoho na carrots. Hizi nimezikata kwa urefu ama julienne. Leo tunaongeza mpwempwe na ujuzi jamani, au sio? Tutafunika na kuacha roast hivi kwa dakika 5. Baada ya dakika 5, roast yetu itakuwa inalaiva vizuri, maji yamekauka yote, tumebakiwa tu na roast kama roast. Tutapunguza moto wetu kuweka uwe mdogo kabisa, alafu tutaweka maini. Hii ni nusu kilo ya maini ambayo imetolewa ile membrane ama ile ngozi inakuaga ngumu ngumu, na pia nimeyaosha. Kwa tutachanganya na kisha tutaendelea kwa kuweka sasa viungo vyetu. Tutaanza kwa kuweka soy sauce, hichi ni kijiko cha kula na nusu. Tutaweka Worcestershire sauce kijiko cha chai. Mimi kipimo changu ni nusu kijiko cha chai, ndio maana naweka viwili. Hichi ni kiungo cha steak and maini kutoka BB Spice. Tutatumia pia kwenye maini yetu. Kama kawaida, wana maelezo ya lugha zote mbili. Tutaweka kijiko cha kula cha steak na maini kutoka BB Spice, alafu tutaenda kuchanganya. Tumia moto mdogo kabisa kwenye jiko lako, na pia hatuongezi maji kwa sababu maini yetu yatatoa maji na itatupa ile roast yetu. Kwa hiyo hapa tutaenda kufunika na kuacha maini yetu yaive kwa dakika 5 tu. Baada ya dakika 5, tutakuwa tunaendelea hivi, tuko vizuri kabisa. Tunaenda kukoroga. Mbona ilivyopendeza ile roast jamani. Nimeonja tamu sikwambie mtu. Tutaenda kuweka giligilani kama kiganja kimoja, alafu tutaenda kukoroga na kuichanganya na kuzima moto wetu. Jamani, maini roast yake ndio imekamilika. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.